Mtaa umebadilika, mapenzi yamekuwa mchezo wa maumivu. Shambala wapo wanaishi kwa siri za usiku, nyuso za furaha, mioyo imevunjika. Wapo waliouza penzi kwa pesa, na wengine wakapoteza dira ya maisha. Mtaa una macho lakini haoni, kila kona kuna vilio vya kimya. Marafiki wanageuka maadui kwa tamaa zilizojificha moyoni. Kuna waliopenda kwa uaminifu, lakini wakalipwa kwa usaliti, na wengine wamebeba majeraha wasijue watapona lini. Mapenzi ya siri yameivunja familia. Sawa. Hiki chochote umekiona hiki? Unachokuja na kakako hiki. Ukivuka hii nyumba hii ya kwanza hii, kwa mbele hapo utakuta kuna duka. Kwa hiyo naomba ukachukue sukari pale ili tuweze kunywa chai. Ndio kujua kweli maana ofisi najua. Yaani hata upotei, sio mbali. Yaani ukivuka tu hiyo nyumba hii hapo tu, njia kuja na kakako hii, kwa hapo tu utakuta duka lipo. Njia hii? Hiyo hiyo nyoka na hiyo moja kwa moja. Sawa. Hivi wewe nasema nini kila siku nyumbani? Kila ukiamka kuna pombe, hivi kuna kitu gani ndugu wangu? Nakuuliza. Tulie. Unaacha kufanya kazi nyumbani, nimekutoa nyumbani kule kuleta huku. Uwe mambo ya maisha yako. Pombe kila muda pombe, ni kwa kitu gani wewe? Unakitua mkoli wewe? Jipe brother, shuja hapa. Hii unafanya mpaka tena uache kazi nyumbani ule kwenye ule, si ndio hivyo? Yaani mimi naongea, unazidi kunywa. Unakitua mkoli wewe? Brother. Kuna tatizo gani? Umeondoka nyumbani asubuhi, hauja chochote. Niuliza swali. Umekata maua nyumbani? Ulimwagilia maua nyumbani? Niachie basi. Sasa ukuachia. Sababu mpumbavu wewe. Kankere, nenda. Naangalia na kutafuta koti kubwa kwa huku, si ndio? Hivi bro, ina kupeleka wapi? Nenda kankere. Mpumbavu. Wewe, nisikilize. Mambo unayofanya hayo, nitakurudisha nyumbani ujue. Unanitia aibu ujue. Pumbavu mmoja wewe.
Nimefurahi sana kuwa na wewe. Lakini zaidi navutiwa kila muda ninapokuwa na wewe. Unajua nini Kishali? Wewe ni mwanamke fulani ambaye kiuhalisia uzuri ambao umebarikiwa unazidi kupamba nyumba yako nzuri unapokuwa na wewe. Umekuwa na thamani kubwa sana kwa maisha yangu. Na kitu ambacho nakiomba siku zote ni kwamba haya mapenzi tulionao kwa wakati huu basi yasiishie njiani. Siku moja tu, siku moja utakaposema mimi sihitaji kuwa na wewe, nahisi ndio utaharibu maisha yangu mzima. Sisemi hivyo. Lazima niseme hivyo kwa sababu kilicho mbele ya safari uweze kukijua, na wakati ambao tuliopo si wakati ambao tujao, kwa sababu unaweza kuonyesha upendo kwa wakati huu lakini mwisho wa siku ukaja kubadilika, japo siombi iko kitokee. Najiona mwenye bahati sana kuwa na wewe. Najisi mwenye amani, furaha muda wote. Sitamani uwe mbali na mimi. Nakuomba usije ukaniumiza. Unachokisema basi wewe unamaanisha, kwa sababu hisia zako na hisia zangu ni kitu kimoja. Kwa maana kile unachokiwaza katika kusimamia upendo, basi ndicho mimi ninachokiwaza pia. Ni kuahidi tu kitu. Kama Kiaje mimi kijana mwenzio ndio anakuwa moga. Huko unaendaje? tunajizwa na huko dukani. Dukani huko? Eh. Huko hamna maduka na kuna mbwa kibao huko hapo. Mbwa? Sikia sasa. Huko hamna duka. Huyu mtu wako amekuagiza uje kudara. Na ndio moja kukutana na mtu yote huko njiani mmoja kuniona mimi hapa. Au ulikutana na mtu yote huko ulipotoka? Hapana. Ni kwamba mimi kuna kitu nataka nikwambie. Mbona kama unaogopa? Sikia sasa, usinitoe mkono, sikia sasa. Sisi ni binadamu. Nisikilize basi, mbona unakuwa mkali hivi? Nakusikiliza. Mapenzi ni hisia. Na hitaji la ndani kabisa na la kweli ambalo kila binadamu mwenye akili timamu pamoja na afya njema anafarijika akilipata. Lakini hivyo vivyo kama ikiwa kinyume, mtu akilikosa basi roho yake itadhoofika, mwili pamoja na nafsi. Lakini kienda mbali kidogo, wahenga wanasema kidole kimoja akivunji chawa athirani abadan. Na muomba chumvi huo ombea mboga yake. Mimi nipo kwa ajili ya kusomea moyo wangu. Moyo wangu umejificha, huwezi kuona kwa macho, lakini unadhihirika kwa upendo wa dhati unaonekana machoni mwangu. Unamaanisha nini? Zubeda, mimi nakupenda mwenzio. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Lakini mimi ni mgeni na nimekuja huku jana. Na sijawahi kutoka, nimeagizwa tu na wifi ndio leo kutoka. Nalijua hilo. Na moyo huo umejificha huko ndani. Lakini mbali na hapo utaenjoy, utafurahi. Nikiwa natoka kwenye show zangu za kisanii nini, toka tunaenda wote. Utovaa tena nguo za ajabu kama hizi. Utakuwa unapendeza nini, unawaka bling cheni. Kila kitu utakuwa, yani wewe utakuwa unatamba kwa wenzako. Kuna msanii au upendi bwana mimi. Umesema unaitwa nani? Mimi naitwa Dubo. Mimi ni msanii. Au je kusikia ngoma zangu? Ukisikia ile ananiita Dubo aka Mwamposa. Mbona kinyonge? Mbona si ndio mimi sasa, mbona unakuwa na wasiwasi? Au waje kuwekea wifi yako ngoma zangu? Sina kupenda. Lakini nitakupenda zaidi ya kukupenda. Natamani nifanikiwe katika maisha yako. I love you. I love you too. Nashukuru. Usijali. Na nitaendelea kuomba kwamba tulivyopanga ahadi zote zitimie. Maana najihisi kama sitaweza bila wewe. Nikuondoe hofu mpenzi wangu. Kwa sababu ahadi njema ama ahadi zenye haki ni zile ambazo unaahidi kwa wakati na kutekeleza. Kwa mimi naamini kwamba kila tunachokipanga basi Mungu atakisimamia vyema na kitakamilika. Kifupi tu
Kinachohitajika ili kudumisha upendo wetu ni msimamo. Na mimi msimamo wako wa kujua kwamba uko na Beni, na mimi pia nikilile kwamba niko na Shadia. Hakuna mdudu yoyote wala kiumbe yoyote aliye hai atakayeweza kutenganisha pendo zetu. Siwezi kuyasusa mapenzi, ingali bado nipo hai. Nimeumbwa na moyo wenye matamanio. Macho yangu yanaona, inabidi nafsi yangu impende mwingine. Ili niweze kumsahau Shadia, yanipasa kumpata mpenzi mwingine haraka sana. Maumivu ya mapenzi hayapoi kwa ganzi, bali tiba yake ni penzi jipya. Now it's a time for me to love someone else. Kubali bwana, mimi enjoy. Kila unapopita utaambiwa, "Mbona mke umemposa karibu remember Lucky Beauty nini?" Utakuwa unavimba hapo. Tukiingia kwenye show umependeza. Tena uvai hii nguo ya ajabu tena. Unavaa unapendeza. Pembeni umekula hapo. Haya. Kwa umekubali bwana. Kweli. Lakini kakaangu asijue. Kakako hawezi kujua. Yaani hapa wifi yako ndio kontawa. Hawezi kujua mtu mwingine yeyote. Hii ni siri ya watu watatu. Mimi na wewe na wifi yako. Si umenielewa? Yule kuku wa kienyeji yuko na zevu wa vipuli. Haonekana mgeni. Hamjui vizuri yule. Kauvaga. Ameumunya. Ila hizi lazima nizifikishe. Nijue yule ni wa nani? Je, ni ndugu yake nani? Maskini wewe. Yaani pale amjui kama yule jamaa Kimboka ndo nyumbani kwake. Masaku anaenda yule. Sio mtu mzuri yule msanii. Wapo wanaotafuta maisha kwa giza, wapo wanaopotea kwa ushawishi. Leo urafiki umejaa unafiki, na mapenzi yamejaa mahesabu. Umbea umeharibu familia nyingi, maneno yakawa sumu ya roho. Kila mmoja anajisitiri kwa tabasamu, lakini ndani ya Karibu. kimya. Asante. Mimi nikajua utapotea. Kumbe kama nilivyokuelekeza umefika. Siwezi kupotea. Kutokana na maelekezo ambayo umenipa nimefuatilia kwa makini hadi nimefika. Sawa, karibu. Haya, asante. Shadia. Mimi nimekuja hapa. Mara kwanza uliniambia kwamba upo single. Na hadi sasa hivi sioni uhalisia kwamba usingo ambao umeniambia ni kitu ambacho kinaendelea, maana hadi leo bado hujanipatia jibu lolote. Ni mapema mno. Hili jambo tulipe muda. Kuwa na subira, muda utafika tu. Kuhusu subira ni kweli, maana hadi sasa hivi inafikia leo tayari nishavuta subira sana. Na isitoshe hadi mimi nafika hapa ni kutokana kwamba yani nina nia ya dhati kabisa mimi kuwa na yeye. Kwa hiyo kinaambia tena kuhusu kuvuta subira aliyakuwa kwamba tayari tulishaongea mara ya kwanza. Hivi mwenyewe unalionaje? Hadi leo bado nasema mapema kweli? Nikupe sharti moja tu. Je, uko tayari? Sharti? Sawa, haina shida. Mimi nitakuwa tayari tu kulipokea hilo sharti ambalo utakalonipa. Sawa, ila iwe siri kati yetu. Yaani namaanisha sijue mtu yoyote, ni mimi na wewe tu. Je, uko tayari? Siri Shedi?
Sasa siri inatokea wapi? Na wakati mara ya kwanza wakati na kuelezea kwamba uliniambia kwamba wewe upo single na mimi nikakwambia kwamba nipo single. Leo unaniambia tena kuna siri. Na inatakiwa iwe siri kivipi yani? Maana nashindwa kuelewa hapo. Unataka kuwa na mimi au hautaki kuwa na mimi? Vipi bwana? Na kuona Aisha Minuno. Ndo mimi Aisha Minuno, Tabasamu la jelo, Minuno ya haki. Wacha bwana wewe. Moja na mbili zangu kama unavyonijua. Fanya kama unajikuna vile. Wacha bwana wewe. Mashuti Mpaka kwao. Umechangamka. Hatari. Vipi? Kama nimekula siki. Ila ndugu yangu sasa hivi unaninyima ubuyu. Kivipi tena na wewe? Wewe hujui? Hapa nimwagie na mimi nikumwagie. Hiyo ndo habari ya mjini. Kaa vizuri sasa nikumwagie. Lione likaa jinga, linaanza ujinga tu muda wote. Nimwagie huo ubuyu. Wewe ndio unaanza ujinga kwa sababu mimi nimekwambia kaa vizuri nikumwagie. Maana yake nikupe umbea. Sasa wewe umewaza nini? Tena nasikia sasa hivi pale mtaani kwenu kuna kuku wa kienyeji ameingia. Tena kuna jamaa ananyapia. Aisha we mbea. Sawa. Mimi nimekubali wewe. Basi kama unataka kuwa na mimi, fuatisha ninachokwambia. Ila pia kama hautaweza kufuatisha ninachokitaka mimi, basi hautakuwa na mimi. Niko tayari. Sawa, ila zingatia nilichokwambia. Kukutana mpaka mimi nikutafuta. Kwa kuwa nakupenda. Sina jinsi na wala sina budi. Nimekubali. Acha tu iwe hivyo. Sawa. Na mimi nimekubali pia. Haina shida. Hiyo ndio furaha yangu mimi. Mbona uko lesi hivyo? Wewe taarifa hizo kukwambia nani? Wewe jamani wewe. Mimi mtu mkubwa hapa mtaani, nani asenifahamu? Nani asenijua mimi? Hamna asenijua mtaa mzima hapa. Aisha huyo mmoja. Hata mtoto mdogo ukimuuliza Aisha nani atakuleta kwangu. Mtaa huu Aisha mmoja. Kwa kweli wewe kwa umbea umekisiri. Yaani umepeleleza wewe mpaka umejua. Mimi mwenzio nilikosa vyeti tu, lakini kila kitu ninacho. Sasa sikia, acha maneno mengi. Sasa nataka unipe dondoo za chini nipe na mimi nichangamke. Hebu nijichangamshe mwenyewe, niondoke hapa nikiwa nimechangamka. Nichangamshe basi. Wewe una maneno mengi kama umechanjia kinanda. Kaa hivyo. Sikwambii chochote. Kaa kwa kutulia. Na wewe sasa unaniachaje hivi? Niambie bwana. Hebu nichangamshe. Nichangamshe bwana. Minuno na mimi nipate kuchangamka kidogo, nitabasamu leo maana siku zote nilikuwa nimenuna. Nichangamshe bwana. Wewe kwanza mbea sana wewe. Alafu unavyoongea sana utanisababisha mimi nianze kuyatoa rohoni. Kwa hiyo nikaushie. Tutaonana baadaye. Baki na umbea wako na mimi nabaki na wako wangu mama. Umeelewa? Kwa hiyo Baadaye maana ukianza kuongea kama umeza kinanda. Mimi umeniuzi kuniacha hivi mwenzio nimepoa. Subiri. Haya bwana. Hili nalo kaa jinga. Si ningeniambia mimi sasa hivi nikajichangamshe, nianze mambo yangu kufuatilia. Nianze sasa hivi kwenye harakati zangu. Yaani hapa silali. Hapa ndo kwanza kumekucha. Leo rafiki umejaa unafiki na mapenzi yamejaa mahesabu. Umbea umeharibu familia nyingi, maneno yakawa sumu ya roho. Kila mmoja anajisitiri kwa tabasamu, lakini ndani anateketea kimya. Wengine walitamani maisha mazuri, wakajikuta wakiharibu kesho yao.
na wengine wamebaki na majuto kwa maamuzi ya dakika chache. Mapenzi ya kweli yapo tena, mioyo iliyovunjika itapona, dunia itabadilika, au maumivu yataendelea milele. Mume wangu, vipi? Safi. Mbona unajisonya sonya wakati mimi nakusubiria hapa kitandani? Mke wangu, hujanionea dawa kwenye begi? Dawa? Dawa gani? Wakati niko kazini niliumwa na kichwa, hivyo nikachukua dawa nikameza kidonge kimoja, kingine nikakiweka kwenye begi. Sasa hivi kichwa kinanisumbua, kwa hiyo nilikuwa nataka nimeze dawa ili niwe sawa, tuendelee na kazi. Ulipokuwa kazini kichwa kilikuwa kinauma? Ndio mke wangu. Na sasa hizi kichwa kinauma tena? Kinaniuma kweli mke wangu, kwani wewe acha tu. Kwa hiyo nataka dawa. Nikuchukulie Panado? Panado haiwezi kunipoza mke wangu. Vivian. Mke wangu, hiyo dawa ndio kila kitu. Yaani bila hiyo dawa siwezi kuwa sawa. Nikinywa hiyo dawa ndani ya sekunde tu nakuwa sawa. Tunaweza tukaendelea tuna show. Ndio hiyo mke wangu, nipeni. Dawa ya kichwa. Hizi ndo dawa za kichwa. Mke wangu, dawa ya kichwa. Hivi unaona mimi pungwani, si ndio? Hapana mke wangu. Kumbe unanidanganya. Kwa hiyo mume wangu wewe unatumia vidonge vya kuongeza nguvu za kiume, si ndio? Unanichukuliaje wewe? Unaona mimi pungwani? Hiyo ile michezo yote ambayo jana tulikuwa tunacheza, mama umenibilidua hivi, mara umeniweka hivi, mguu sijui fanya hivi, sijui fanya hivi. Jana nikajua nimepata raha ambayo sijawahi kuipata kwa mume wangu. Kumbe unatumia. Mke wangu, kiukweli mimi sipendi hali ninayopitia. Sipendi kila ninapokutana na wewe lawama kwamba sikuridhishi. Nikaona bora nitafute dawa, inawezekana nikakufurahisha mke wangu. Nisikilize wewe. Mimi sio mjinga. Mimi sio chizi wewe. Yaani unafanya ujinga, mimi ni ucheke. Mimi sio Taila wewe. Nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Naomba usinishike. Yaani leo naomba usiniguse. Tena kibili kalale sebleni. Kalale sebleni. Hapana mke wangu, nazungumzika haya. Mimi siwezi kutumia wewe. Naomba uniache. Mke wangu. Shika. Nimekwambia. Mtaa umebadilika, mapenzi yamekuwa mchezo wa maumivu. Shambala wapo wanaishi
wanaishi kwa siri za usiku, nyuso za furaha, mioyo imevunjika. Wapo waliuza penzi kwa pesa, na wengine wakapoteza dira ya maisha. Mtaa una macho lakini haoni, kila kona kuna vilio vya kimya. Marafiki wanageuka maadui kwa tamaa zilizojificha moyoni. Kuna waliopenda kwa uaminifu, lakini wakalipwa kwa usaliti, na wengine wamebeba majeraha wasijue watapona lini. Polepole dunia imebadilika, mapenzi hayana thamani, kila mtu anatafuta nafasi yake bila kujali nani ataumia. Usiku wa machozi hauishi, mitaa imejaa usaliti. Chambela, tamaa zimevunja mioyo, tunatafuta furaha lakini tunaishia kuumia. Wapo wanaotafuta maisha kwa giza, wapo wanaopotea kwa ushawishi. Leo urafiki umejaa unafiki, na mapenzi yamejaa mahesabu. Umbea umeharibu familia nyingi, maneno yakawa sumu ya roho. Kila mmoja anajisitiri kwa tabasamu, lakini ndani anateketea kimya. Wengine walitamani maisha mazuri, wakajikuta wakiharibu kesho yao, na wengine wamebaki na majuto kwa maamuzi ya dakika chache. Mapenzi ya kweli yapo tena? Mioyo iliyovunjika itapona? Dunia itabadilika au maumivu yataendelea milele? Kila kona kuna majeraha, machozi yamejaa uswahilini. Chambela, mapenzi yamekuwa vita ya roho. Tunacheka mbele za watu, lakini usiku tunavunjika. Usaliti umechukua nafasi, pesa zimegeuza mioyo. Chambela.